Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa channel yetu hii ya Balkhasim Online TV. Leo kwa mara nyingine tena kuna jambo nimekuja nalo mbele yenu, lakini kabla sijawaambia ni kitu gani nataka kusema nanyi wapenzi wangu na wapendwa wangu, ni kuombe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, tafadhali tumia muda wako sasa uweza kusubscribe ili kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu na mambo yetu mbalimbali yanayohusiana katika maisha yetu haya ya kidunia na dini yetu. Lakini asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa Balkhasim Online TV. Ujumbe wangu leo ni mfupi sana. Nataka niwajuze watu namna ya kufanya kujitengenezea kinga katika mwili wako, kinga ambayo ni madhubuti kiasi ambacho shetani, mchawi, jini na kila kiumbe mbaya ambaye atakusudia kuja kukufanyia ubaya, basi hataweza kukufanyia ubaya kwa hiyo kinga ambayo nitakupa. Na kinga hii ipo katika Suratul Al-Kahfi. Suratul Kahfi, sura ya pangoni. Kama utakumbuka, wale vijana wa pangoni ambao kwamba walikuwa wamekimbia udhalimu mjini, wakaenda kukaa katika pango, walikuwa wamekaa kwenye lile pango, lengo na madhumuni ni kupumzika tu. Lakini Mwenyezi Mungu aliwaletea usingizi katika lile pango. Walipokuwa melala, Mwenyezi Mungu akaeleza namna walivyolala, akasema watara shamsa idha tolaati tazawura an kahfihim dhata liyamini wa idha aza wa idha gharabat takriduhum dhata shimali. Mwenyezi Mungu anasema utaona jua lilipokuwa linawataka kuwachoma, basi mimi lile jua nawakwepesha. Yani jua likitaka kuingia, kwa sababu lile pango lina vitobo vitobo, kwa jua likuwa lazima liingie kwenye lile pango. Sasa Mungu anasema wakati jua linataka kuingia, mimi nalikwepesha jua, nalizungusha kulia, nalizungusha kushoto. Hapa nakuonyesha namna Mungu alivyokuwa anawasumbua maadui wa hawa vijana waliokuwa katika pango. Lakini Mwenyezi Mungu akaeleza katika aya inayofuata, watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun, utawaona kama vile wako wamelala, kama vile wako macho hali ya kuwa wamelala. Hapa hikima yake ni nini? Mwenyezi Mungu anasema watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun. Ukiwatokezea hivi wale watu wa pangoni, utawaona kama vile wako macho na alikuwa amelala. Kuna falsafa mbili. Falsafa ya kwanza, Mwenyezi Mungu alikuwa amewapiga usingizi lakini hakuwafumba macho. Unajua usingizi walilala takriban miaka 900. Sasa unapolala muda mrefu, binadamu kikawaida kuna mafuta yanatoka katika macho. Yale mafuta yakiwa mengi ndio yanatengeneza zile tongo unazoziona zile. Sasa yale mafuta yakikaa sana kwenye macho, macho yakifumba hivi yanaweza akashindwa kufumbuka baadaye na ukawa kipofu. Kwa Allah anasema ukiwatokezea utaona kama wako macho na aliyekuwa wamelala. Kwa nini? Kwa sababu Mungu mwenyewe ndio alikuwa anawa control walipokuwa katika lile pango. Lakini anasema wanukalibuhum dhatal yamini wa dhatal shimali. Na sisi ndio tulikuwa tunawageuza geuza kulia na kushoto, kwa sababu mtu anapolala anatakiwa awe anageuka geuka. Lakini Mungu anasema wakalbuhum basitun dhiraihi, na mbwa wao amenyosha mikono yake mbele akiwa anawalinda. Bilwasid, akiwa anawalinda. Kisha Mwenyezi Mungu anasema lawittalat. Hapa sasa ndo nataka kwenye pointi yangu. Lawittalat alayhim. Lau utawatokezea wewe mbele yao, lawallaita minhum firara. Utageuka na utakimbia. Yaani lazima uende mbio utakapotokezea. Wala muliyati minhum ruba. Na lazima itakuingia hofu katika nyoyo zao. Aya hii. Aya hii ya 18 ya Suratul Kahfi. Utakapokuwa una shida zako, unahitaji ulinzi katika nyumba yako, unahitaji ulinzi katika biashara yako, unahitaji ulinzi katika nyumba yako, sikiliza, fanya hivi: chukua mawe 41, kokoto 41. Ukishachukua zile kokoto 41, kaa alafu jizungushie duara, au kama kuna mgonjwa ambaye kwamba unamfanyia, unatamani huyu mtu apate kinga, unamzungushia duara yale mawe 41. Ukishamzungushia duara, unamsomea aya hii ya 18 ya Suratul Kahfi, unaisoma mara 1000. Tuache uvivu, ndakiwa isomeke mara 1000. Aya hii Mwenyezi Mungu anasema watahsabuhum aiqadhan wa hum ruqudun wa nuqallibuhum dhata al-yamin wa dhata al-shimali wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwaswidi walawittalati alayhim lawallaita minhum firara wala mul'at minhum ru'ba. Mwenyezi Mungu anasema lau ukiwatokezea lazima ukimbie. Utakapofanya dua ya namna hiyo, ukachukua mawe 41 ukayazungusha, ukiwa katikati ukaisoma hii aya mara 1000, basi kiumbe yoyote mbaya, shetani, jini, mchawi, atakapokuwa anakujia, basi utamuona, atakimbia na ataingia hofu katika moyo wake. Hii ni zawadi yangu
nimependa nikupeni ya Suratul Kahfi aya nambari 18 ni aya yenye maajabu makubwa na Mwenyezi Mungu analeta ulinzi mkubwa kuliko tunavyofikiria. Wala afu aminkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.